maamuzi ya mahakama ya upeo kuhusiana wapenzi wa jinsia moja yanaendelea kuibua hisia mseto katika maeneo mbalimbali humu nchini. Na katika kaunti ya Nyamira leo hii tunaungana na viongozi mbalimbali kiwemo viongozi wa makanisa waweze kutupatia hisia zao kuhusiana na uamuzi huo. Sisi ni wa Afrika, mila zetu haziambatani na yale ambao waliamua. Tena sisi ni Wakristo. Watu wengi Kenya ni Wakristo. Ni vizuri tukae na umasikini wetu, tukule umasikini wetu na watoto wetu. Bora tukaweze kukaa na tukiwa tunaheshimika. Mila zetu ni za kuheshimiwa. Hatutaki ku mambo yale ambayo yanatoka nje zingine yanaletwa kwetu kama wa Kenya. Hiyo mambo ya ushoga na usagaji tunaikataa na hata tunaipinga, tukisema ya kwamba inaenda kinyume na Biblia, inaenda kinyume na mafundisho ya Yesu Kristo, inaenda kinyume na familia na hata msingi ule wa familia, the foundation of the generations that are ahead of us. Hivyo ningependa kusema ya kwamba ni wakati kanisa ikaweze kusimama na ikaweze kutetea imani yao na ikaweze kusimama na kuelekeza dunia ya kwamba yale maagizo na mipango, zile principles Mungu aliweka, lazima tukaweze kuishi kwa hizo principles ili tukaweze kuendeleza vizazi, ili tukaweze kukataa yale ambayo yako kinyume na maadili mazuri ya kuishi. Sasa mkisema wasichana waone na msichana mwingine, wasee na wasee wengine, itakuwaje? Watasaana na mna gani? Watapata watoto na mna gani? Sasa sisi kama mama tunalia, tunasema kiongozi wetu, president wetu, utusaidie sisi kama mama, ili jambo ni mbaya sana. It is just regrettable, very regrettable kwa courts ya kwamba walipitisha kitu mbaya katika nchi yetu tukufu, nchi hii ya Kenya, ambapo kuna values za Kikristo na vile vile custom yetu ya Kiafrika. Hawezi kuruhusu hiyo maneno. Hakuna, haitakuwa hiyo tangu jadi. Sasa hivi hatuwezi kuuza our values and the customs kwa sababu ya fedha kutoka nchi ngeni. If they are doing it and practicing it elsewhere there, let them continue there. Lakini sisi kama Waafrika tutaivadi custom zetu kama Waafrika. Ile hukumu ya Supreme Court ya kusema mama na mama waoane, mzee na mzee waoane, sisi kama Wakristo kanisa ya ICDA tukiongozwa na mapasta wetu, sio tumekataa? Hiyo tumekataa. Hizo hisia kutoka kwa viongozi wa makanisa na vile vile Senator Okong'o Omogeni ambaye ni kiongozi wa kisiasa katika kaunti hii ya Nyamira, wote wakipinga na kusema kwamba Rais William Ruto aweze kuingilia kati na ikiwezekana suala hilo liweze kurudishwa kotini ili maamuzi yaweze kubatilizwa. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, hatuna la ziada. Langu jina ni Duncan Pondi. Huku suala la usagaji na mashoga almaruf LGBTQ likiwa limezidi kushika kasi nchini, nimeweza kutana na baadhi ya washikadau katika sekta mbalimbali na haya ndio yalikuwa maoni yao kuhusu mambo ya koti kwa kuidhinisha baina ya jinsia moja. Tungesema tu ya kwamba sisi, kwa sababu it's never biblical, it's not biblical, sisi hatutakubali, hatuungi mkono kwa sababu kibiblia haimbendesi Mungu. Kwa hivyo imefanyika pale, lakini tungetaka kuadvise inji yetu ya Kenya na hata koti tuangalie, kwa sababu ndoa ya jinsia moja sio ya Mungu. President ndio commander in chief wa hii country, na ni yeye ndiye angepaswa kusema ya kuwa hiyo kitu isihalalishwe Kenya, na angeruhusu kama hiyo kitu ifanyike kwa hii country, kwa sababu hiyo ni kinyume na sheria ya wana Kristo na pia hizi dini zingine za Kiislamu. Kwa hiyo kwa hilo swala haistahili, kwa sababu kwa Kiafrika haihurusiwi. Sisi kama Council of Elders wa ma hatutakubaliana naye. Hiyo ni ushiriki. Hata mkijaribu kufanya science gani ambayo mumeendelea zaidi ki science,
nafikiri hamutapata hiyo ya kuweza kufanya mwanamke na mwanamke kusaliana. Kutoka mji wa Narok, jina langu ni Ruben Motochi. Yote tisa, kumi ni kwamba kuna mmoja ambaye alijiingiza katika masuala haya LGBTQ. Alikuwa mwanamke, akajigeuza akawa mwanamume mpaka na ndevu. Lakini sasa ameanza kujutia masuala yale, maana anasema hata akizikwa miaka 100 baadaye mwili wake ukitolewa uangaliwe mabaki yake, atajulikana alikuwa mwanamke siku zote wala si mwanamume. Nimesema mengi, tumezungumza mengi, nafikiri nafasi ya kauli za mwisho mwisho kwa wageni wetu. Nafikiri kwa kweli wakili Kivuva, pengine ni nafasi ipi nyingine ambayo ipo kwa wale ambao pengine wanapinga matendo haya, kuweza kujaribu kurudisha mshikamano ambao unafaa, ni upi kwa kifupi tu pengine? Pengine niseme tu kwamba lazima tuangalie jamii kwa ujumla na tujiulize ni wapi ambapo maybe tulipotea njia ndo tukakubalia mambo haya yakaja yakafikia pale ambapo yamefikia. Lakini pia kwa wale ambao ni wasomi, lazima pia tuyazungumzie mambo haya kwa kina na tuzingatie, tuziangalie sheria zilizomo, tuongee na viongozi kwamba kuna zile kanuni ambazo bado zipo na zile kanuni ambazo tunaweza tukazitumia kupinga kuendelea kwa mambo kama haya. Asante sana. Wakili, najua utetezi wako utakuwa ni pana na mrefu, lakini naomba utumie dakika chache. Dakika chache. Kwanza ni kushukuru na nishukuru wanahabari kwamba at least mmeanza kuile kufanya ile inasemekana ku break the stigma. Tunafanya shingo upande pengine. Hiyo inamaanisha kwamba Kenya inaendelea, tuko na nafasi ya kujadiliana hata kama tukubaliani. Na ninachukudia kwamba mtaendelea kutupatia nafasi watu wajadiliane. Ya pili ni kwamba karibu kote ulimwenguni mambo ya LGBTQ ina evolve. Sio kwamba watu wanaamka asubuhi na wanakubali kwamba tukubalie wakuwe na association ama waishi pamoja vitu kama hizo. Hata leo hii Indian High Supreme Court leo hii ndio wanasikiza kesi ya mambo ya LGBTQ, sana sana ile marriage, walikuwa wamekubali 2018 kwamba kuwe na gay, something like that. Kwa hivyo tukubaliane kwamba Kenya haitabadilika immediately. Itakuwa ni kwamba tujadiliane, tukubaliane kwamba Kenya is diverse. Tukubaliane kwamba kwa hiyo diversity kuna shida hapa na pale, pengine mambo ya kiakili na vitu kama hizo, na pia kuna wale ambao wanaamua kwa maamuzi yao, na kwamba katiba imekubali kwamba watu waamue. Lakini wakiamua wasidharau mambo ya dini. Kubali kwamba dini pia iko na nafasi yake. Sante. Na kila mtu ako exist. Sante. Na sisi kama mawakili pia tuko hapa kuwasaidia kuangalia mambo ya sheria iko namna gani, wako protected ama wako protected, tubadilisha sheria vitu kama hizo. Asante sana wakili. Asante. Shukrani sana. Kasisi, nafikiri nikupe nafasi. Kauli ya mwisho. Nataka niseme kwanza ni asante kwa wana media kwa sababu ya kupeana nafasi kudiscuss jambo hili ambao ni ya muhimu sana. Jambo ningependa kusema ya mwisho ni ya kwamba ni jambo ambayo imekuja na iko pamoja nasi. Na jambo ambayo ni muhimu kufanya ni ya kwamba as much as watu wanataka rights zao, lazima tuangalie madili na hii kitu itaendaje, na tusije tukaona sahi. Tuone mwaka 5, mwaka 10, mwaka 20 pale mbele. Itatufikisha namna gani. Turudi mbeji unyuma, hata kama uamuzi ilifanywa, bado tuko Kenya, tuendi, Kenya iendi. Tuangalie mambo ya maisha ya watoto wetu, na sisi kama viongozi wa dini pamoja na viongozi wa serikali tuone kitu ambao ni mzuri ambao inaweza saidia watoto wetu kwa wakati ujao. Sa. Lakini mlange fungwe kabisa, tusiwe na mwanya yolote ambaye itafanya jambo hii iendelee publicly ambaye itattract watoto wetu. Asante sana kasisi. Daktari, ushauri na sawa. Mawazo yangu ni kizazi kichanga. Naomba walimu wale watoto tuko na wao shuleni, sisi ni wazazi wa pili, tusiwanyanyapae, waleteni kwa washauri na saha. Wazazi, nataka nikuambie wewe ndiye mwenye kushika ndau, mtu wa kwanza mtoto wako kujiingiza kwa yale mambo ya LGBTQ. Kwa hivyo nakuomba, nikijiweka chini sana, mpende mtoto wako, asije akawa kule nje atatafuta mapenzi ambayo si ya 30.
Na wewe kijana ambao unaniangalia, unajua umeingia LGBTQ movement kwa sababu unataka pesa ama ajira na ukue mtu ambaye ako na jina. Nataka nikuambie kuna kulipa baadaye. Kwa hivyo mimi ninaomba kama uko na upweke fulani, na kuomba kabisa tafuta usaidizi. Na nyinyi mawakili, naomba muambie kama wandakuwa na mashirika ya kuwe katika kanisa, shuleni, kwingineko, lakini musiseme wao wanakutana peke yao. Wewe kama wewe ni blind, uwezi saidia mwingine. Na la mwisho, wacha niwaambie, kama huwezi pata jogoo, akikimbiza jogoo. Kwa nini sasa tunasema binadamu sasa yeye mume akimbize mume na mke akimbize mume? Asante sana daktari. Sheikh, kwa kumalizia tu kwa sekunde. Kwanza kabisa tunashukuru na tunasema hivi, tukubalini kuwa tatizo tunalo. Na panapotokea tatizo, la sawa ni kutafuta suluhisho. Na kwangu mimi kama kiongozi wa dini, na dini ya Kiislamu, suluhisho liko katika kurudi kwa mwongozo ambao umetolewa na yule aliyetuumba, anatujua zaidi. Suluhisho liko katika dini. Viongozi wa kidini, kama vile tunavyosema wazazi wanajukumu, madaktari na wenye kutoa ushauri na saha pia wanajukumu, mawakili pia wanajukumu lao kutetea haki za kibinadamu, sisi viongozi wa kidini tunajukumu. Jukumu letu ni lipi? Yale aliyotaka Mwenyezi Mungu tuyafuate. Na tuwakubali, bila kukubali wanayofanya, lakini tuwakubali ili kuwarekebisha. Asante sana. Sheikh Ibrahim Lithome, Daktari Susan Gitau, Kasisi Bernard Obuya, vile vile wakili Eric Kivuva na Daktari Eric Komole. Nasema asante sana kwa kufanya muda. Yamekuwa ni mazungumzo ya busara tena ya hekima na kusemezana. Na nasema asante sana, pengine Mungu akijalia tutakuwa na nafasi nyingine ya kuandaa mazungumzo kama haya. Mtazamaji pia wewe kwa kuchangia, kwa kusikiliza na kutazama, tunasema asante sana. Hadi wakati mwingine, tunakutakia mchana mwema. Taarifa zetu za saa 7 mchana ni hivi punde. We'll be right back.